Kuna nini hapa ni the room ya MCPB, lakini anasema ifanye kazi. Sasa mimi nikirudi ofisi ni kuhakikisha imefanya kazi na fertilizer imeletwa hapa. Sio ni sawa? Sasa kama kuna mashinda kama hayo, kelele isikuwe mingi, kwa sababu mimi nimekuwa tu mimi za juice. Kuna wale wamekuwa huko miaka mingi. Hata Ruto alikuwa minister wa agriculture. Wani hapo wajengea NCPB na anazunguka huko kila siku. Niwachane na yeye kwa nini? Kwa hiyo ukiniambia niwachane na yeye, nitakuambia aende sawa. Kwani ni baba yako? Na usiniletee. Wewe usikuje kuniongelesha kwa mkutano yangu. Kama unataka kuenda kwake, toka hapa uende. Unakaa hapa kufanya nini? Mimi unajua siko kwa siasa yake, na umekuja mkutano yangu ya nini? Kama unataka siasa yake, enda kwake. Usikuje hapa kwa mkutano yangu. Na mimi si mtu wa kuambiwa vile unafikiria. Lakini siongee yake, kwani yeye ni nani Mungu? Mimi naongea yake kutoka asubuhi mpaka jioni. Yeye anaongea ya wengine, kwani yeye ni nani? Acha hiyo. Ufikirie utakuja kutuambia usiongee nani? Chana na hiyo bwana. Mimi naongea yote. Naongea mambo ya kimoro ndamu na ile zingine zimekuwa na miradi ile imekuhamishwa hapa na watu yake. Ile ya barabara na maji imekuhamishwa na watu yake hapa Tharaka Nithi. Mimi naendelea kuongea. Na nitaendelea kuongea. Kama kuna kitu alikupatia ama umepatiwa na agent yake hapa, wewe usifikirie utaniweka baridi mimi. Tunaelewana? Yaani mko wanyo kwa mimi na mshamba.